Quoi? Mami. Mm-hmm. Nakupenda sana mpenzi wangu. Na kuahidi ya kwamba sitokuja kukuacha. Hakuna mwanamke mwingine zaidi yako. Nakupenda pia. Tena sana. Na nakuahidi. Nipe moyo wako wote na sitawahi kusaliti maishani. Nafurahi kusikia hiyo. Hakuna mwanamke zaidi yako katika moyo wangu. I love you so much. Unanipa furaha kila siku. Trust me. Baby, can we walk around? Of course, yes, why not? Thank you. Mama. Ndio mwanangu. Unakumbuka mgeni nilikuwa nakwambia? Ah. Kumbe huyo ndio mgeni nilikuwa unaniambia. Ndio huyo. Ndio huyo. Ah, ndio. Karibu sana kijana. Asante mama. Yaani mwanangu aliniambia nikafurahi. Nikasema nakusubiri. Nimefurahi nimekuona. Unamwona alivyo? Huyo ndio mwanangu wa kipekee. Na nimefurahi pia nimekuona naona umempenda. Sasa cha kufanya, unaona alivyo mrembo? Mrembo. Nenda tuutunze huo urembo. Sawa mama. Lucy mama, wacha niwaandalie kitu maana nilikuwa nimeshajiandaa. Unaelewa tu tena mamako? Ndio mama. Sawa. Baby. Mungu amekupenda. Asante. Nashukuru mama kwa kunikaribisha nyumbani vizuri. Mhm. Sikutarajia kama. Sikutarajia kana kwamba kunikaribisha hivi. Nakupenda sana. Mwenzi wangu. Mbona unaonekana mwenye mawazo? Shida ni nini? Mwenzi wangu. Najua tujachumbiana kwa muda mrefu. Ila naomba nikupe moyo wangu. Nipe moyo wako wote. Na sitakusaliti. Baby. Please love. Can I trust you? Of course, you can trust me. Mpenzi wangu. Wale waliomo katika ndoa wanatamani kutoka. Na wale wasiomo wanatamani kuingia kama mimi na wewe. Nakupenda sana mpenzi wangu. Nakupenda pia. Na nakuhakikishia
Sitakuacha. Wakati wa shida au raha. Nashukuru. I love you. Ila baby. Isiwe tu umenipenda kwa sababu ya manyumba. Gari. Vitu vizuri au pengine mali nzuri ambayo ninayo. Je, zikisho, utazidi kunipenda? Ndio. Na nakuhakikishia, sitakuacha wakati wa shida au raha. Kupa. Baby. Yes, love. Naamini ya conversation ya paka kufa. Kabisa. As long as niko hai, tazidi kukua na wewe. Amini maneno ambayo unayatoa kwenye kinywa ni ya ukweli. Niamini. Si pengine ni kunipuuza tu. Ni ukweli. Aisha. Yes. I love you so much. Nafikirini. Mwisha yetu. Mimi na wewe, watoto wetu. Familia kubwa. Ya furaha. Hivi na watu zao watoto wangapi? Mimi nataka 3. Watatu tu? Si ndio? Mimi basi tuzae hata kama 12 dada. Kwa hiyo tuli kumlande. Najenga timu kubwa basketball au football. Pale mama ndio goalkeeper, mimi nacheza namba 9 mko. Okay. Baby. Nani anataka kulala? Bwana nilale. Mama niacha. Asa, kwa sana nilale. No, stay kulala. Because I want to see you go to work. Tamina, fika unafungua. Sinafunga vizuri. Shida gani ya kutayarisha? Mbwana yangu wakienda kazini. Very happy. Mami, ndio kia tu basi ni vaje. Ndio kia ni kazi. Kia tu. Ndio. Baby. Tunaenda tu kazi. Bado time. Bado mapema. Are you sure? Yes. Basi tufanye wacha ni kazi, kisha nikuja jioni. Tutaka hapa mwini. Najua anafaa kwenda kazini. Ndiyo. Sitaki kubaki hapa peke yangu. Baby. Basi usijali hivi karibu utazaa watoto, basi utakuwa na watoto wengi, utakuwa na mwanamke. Basi nataka kukaa na wewe mwanzo. Basi ngoja basi niende kazini alafu nikija tutakaa tu. Sikatai. Okay. Sawa basi. Acha basi nifanye nje, si ndio? Sawa. Uko na siku njema. Na ubaki poa. Nakupenda. Nakupenda pia. Hata nani jioni. Okay, sawa. Kwaheri. Bye.
Nampenda sana yo binti. Ndio maana nikaamua kumleta chumbani awe mke wangu. Binti mgani huyo? Ah, sawa. Si tunaongelea Lucy. Miguel acha utani. Siku mbili tatu ushaleta Lucy kwenye nyumba. Mmejuana tu juzi Miguel. Usijali rafiki yangu Sam. Mimi nampenda huyo binti sana kwa sababu hata leo na safari. Safari? Safari ya wapi? Hello. Oh, sasa fanya hivi. Wacha nikutumie maelekezo uje mahali niko. Haya. Bala. Sam, hata leo niko na safari. Miguel, hii mambo inawapeleka haraka. Sam, mimi binti nampenda sana. Baby. Hey. Mama. Karibu. Asante. Karibu kiti. Haya. Vipi? Salama. Asante. Uko mzima? Yeah, niko mwili wa afya. Hata mimi kidogo niko natoka. Kwani mimi ndio ninafanya uondoke? Hapana. Nilikuwa naenda hata nilikuwa safarini ni ile tu. Nilikuwa nangoja tu simu tu kidogo alafu tutaongea. Taenda hivi kweli kama ni shemeji anakufukuza. Sio. Tutaongea. Kweli. Okay. Haya, jenge. Bye. Asante. Okay. Sawa. Yeah. Asante. Haya poa. Mke wangu. Huyu ni rafiki wangu wa dhati. Anaitwa Edwin. Nampenda sana. Mana mnapendana? Ni rafiki yako tu peke yake? Ndio. Okay. Tende. Ngoja. Usiende mama. Keti chini kwanza tuzungumze. Kuna shida? Hakuna shida. Keti chini. Mami unajua muda huu unafaa tupunguze starehe. Hata ikiwezekana tuikate kabisa. Kwa nini mume wangu? Kwa sababu hivi karibuni tunaenda kuwa na watoto. Watoto wenyewe watahitaji kulipiwa karo za shule. Na matumizi zingine za hapo za nyumbani. Ah, mume wangu, hizi ni hela tu kidogo. Si uko na pesa? Sio mbona tusijibambe? Hii maisha ni kidogo. Ni sawa, ni hela kidogo. Ila hizo kidogo basi ndio nataka tuziekeze kwa matumizi ya kesho. Nimekusikia. Lakini naomba twende tukajibambe saa hii. Sitoruhusu hilo. Mke wangu hata ikibidi naomba basi istare tuzipunguze tuzikate kabisa. Nimekusikia. But tuende tu kwa leo. Hata kama leo itakuwa siku ya mwisho. Sitakwambia tena tuende. Bigo. Umeshalipa bill? Bill itanifuata. Peleka mzuri. Naona. Asante. What you na kibonge cha nyumba my dear. Nakwambia hata nilikwambia. Huko kuna kaa vizuri. Asante. Kaeke hii chini niangalie. Wewe, alafu za kupotea mama.
Mambo ya ndoa? Si mnaelewa tu. Nimeshindwa. It's okay. Tuko salama. Maisha, maisha ndoa si una una glow. Unaendea. Unakaa vizuri bibi. Asante. Hata sisi utafutia bwana. Kuna brother. I can compromise with that. Mwambie atafute mume wake. Si ndio? Hizi ndoa mimi si upo. I am not even I cannot my even friend, knock the door. My hey. Friend. Hey. Mimi nilipatanga mume. Heri wewe. For me. Bala, mimi hata I cannot hii nyumba ya huyu mwanangu wewe. Hata mimi sijui tamana. Kama ulinunua ama mlijenga. Tulijenga. Ah, tena nikawaletea kinywaji. Asante. Kamaji hivi will do eh. Sasa wewe kaa tu chini, acha kushika shika kwenye. Sit down. Unajua like kujaibisha kuna vile hii nyumba. Bwana koko. Ametoka. Acha mimi kaka yako. Sasa utaenda kila mahali. Unajua ni lazima ni spill vile kila kitu. Lakini kuna kaa vizuri. Sasa mimi nakwambia hata mimi natafuta bwana. Kama hii ndo maisha? I need to do something. Mimi hata siwezi mind by the way. But again, ah you never know. Don't rush. Baby girl, do rush. Sijasema na rush. Nina tu. Hey, hii maisha. Naona nikaa pia mimi nafaa nianze karibuni. Mami, I can't feel. Karibuni. Oh, thank you. Oh, thank you. Thank you. Na by the way, remote ya TV papi. Na jamii kuboeka kwa nyumba stakagi. Na kujua tuna TV. Patie tuone TV. Mimi. Mimi na vipindi hapana. TV na mimi ni wapenzi. Mm-hmm. Habari ya mtoka yako? Salama. Mm. Si tuko po, ulitupotelea tu hivyo. Sana, kwani ndoa? Bwana lazima atunzwe. Kwani imekuwa India na sio huko nje. Lazima nikuwe. Yaani ta simu huwezi pia. Nakwambia. Yaani wote nilipotea tu hivyo. Tulisahaulika kabisa. Ile simu hiyo ya Malibonaka anafanya kazi. Hujambo watazamaji. Habari zinazotufikia kwa sasa ni benki kuu ya hapa nchini imevamiwa. Na baadhi ya wafanyikazi wameuawa. Kisha mmoja anauguza majeraha mabaya sana mwilini. Mili zimefadhiwa katika makafani ya hapa nchini. Taifa zingine mtazipata hapa. Wamepelekwa hospitali. My husband. Ah, relax, relax, relax. My husband. My husband. Twende, twende, twende. Twende, acha twende. Usifadhaike. Ni hali tu ya kawaida. Miguel atakuwa sawa. Miguel atapona, atarejelea kwenye ile hali yake ya kawaida. Ni mapito tu. Kama kawaida, ajali haina kinga. Sawa. Inauma sana. Naumia. Najua naumia. Lakini usikae mwenye huzuni. Hali ya kawaida tu. Miguel atarudi sawa. Nitakosaje kufadhaika? Wakati bwanangu amelazwa hospitalini. Tulia. Atapona. Atapona. Mungu atamlinda. Na kila kitu itarudi kwenye hali yake. Ni mapito tu hali ya dunia. Si sawa? Hey, take heart, take courage. Okay? Asante kwa kukuja. Okay, karibu. Nimeshukuru sana. Na furaha kwa kuwa umefurahia. Mungu akubariki. Pia nawe. Sawa, asante. Okay, wacha mimi niwahi kazini.
Sawa. Haya, tutaongea. Siku njema. Ah, pia nawe. Asante. Okay. Yes. Vipi daktari? Salama sana. Vipi? Yeah. Mgonjwa yuko wapi? Mgonjwa hako salama, lakini I'm afraid kuna tatizo. Tatizo gani daktari? Daktari? Kuwa na subira. Kuwa na subira. Tatizo ni lipi daktari? Amekufa? Hapana, hajakufa. Ila kuna tatizo. Daktari. Tulia. Sawa, ngojeni nitawaambia. This is hard but itabidi mkue strong. Tulia. Okay. Based on the medication and careful evaluation of the situation you get is in. Yes. I'm afraid Miguel haezi tembea tena. Una maana gani? Samahani. Daktari, acha utani. Utani acha. Si utani, ila Miguel hawezi kutembea tena. No. Hawezi kutembea tena. Samahani, keti tu chini. Acha niwalete. Itakuwa sawa. Itakuwa sawa. You love to be strong for you. Okay. Atakuwa hivi kwa muda gani daktari? Siwezi sema. Lakini itabidi tu mvumilie na mkue strong. Okay. Sawa. Lucy, don't cry. Lucy, don't cry. Miguel. Naam sana. Pole kwa yaliyotokea. Najua kwa hali mbaya. Usijali sana. Yale yampita. Mambo itakuwa sawa tu. Vipi? Atuanjia kitu? Sam. Lisimwalu lipo. Kama halipo. Laja. Sure. So, Miguel, wacha mini wai. Tutongea. Kila wakati nitakuwa na kujulia hali. Nashukuru sana, Sam. Sawa, asante. Asante. Safi. Sawa. Aya. Listen. Hivi una ujauzito? Ndio, una ujauzito. Tafurahi sana kumuona mwanangu. Pia mimi. Naondoka kwenda sokoni. Si tutaona baadaye. Utaenda sokoni saa hizi? Ndio. Si muda umesonga sana? Nitaenda haraka nirudi. Okay, sawa. Basi nitakuruhusu ukimbie ila usikae sana. Sawa. Sawa. Okay. Ila Lucy. Lucy. Mam, nisaidie na remote. Remote. Ndiyo. Sawa. Sawa, kweli? Haya. Hey, mam, Lucy. Kidogo tu, wacha tunikisugua kidogo. Please. Mwango. Nisaidia na gazeti. Kidogo. Sawa. Sawa, mwango.
Kujaribu kuangalia. Sawa, kwa hili, naondoka. Mom. Please, daka moja. Please, isi na maji ya kunywa. Okay, sawa. Lucy. Tafadhali. Nasikia. Ili shati langu ni kama lina uvundo kidogo, sijui kama unaweza nibadilishia angalau. Nitaenda sokoni saa ngapi? Utashindia hili? Nipe hiki, nipe hiki. Nipe maji, nipe gazeti, nipe remote. Kidogo tu alafu si unaenda? Nisaidie tu alafu unaenda tafadhali yani. Acha kunichokesha. Acha tu mimi naondoka naenda zangu. Tutaonana baadaye. Ah. Hey. Lucy. Mbona umeshikilia kichwa? Kuna tatizo? Mama, tatizo lipo. Miguel amepata ajali na hata tembea tena. Sasa hilo ni jambo la kustaajabisha. Mama, umaanisha nini? Hivi? Kwani usitoki na yaliyomtokea Miguel? Hivi Miguel peke yake ndio mwanaume wa kukupenda? Mam. Hapana. Mbona yani tangu uzaliwe wewe, huyo Miguel tu ndio mwanaume uliona anaweza kukupenda? Haujui kama hapa nje kuna wanaume wengi wa kukupenda? Hai. Hebu tulia bwana, ukae chini utulie, relax. Wewe ni msichana mdogo bado. Mume wangu, hapa tunaongelea mume wangu. Hai. Hilo sio jambo la kunishtua bwana. Hebu kaa sawa. Achana na hayo mambo kwanza. Acha mawazo. Bado ungali mdogo. Miguel yeye kwani ndio wa kwanza? Jange ku. Miguel sio mwanaume wa kwanza kwako. Ungali mrembo na utapata mwanaume tu. Maisha yalikuwa yameanza kuwa mazuri. Thank you.
lakini sasa mbona hivi? Ni kweli huyu sio mume wangu? Ama alivyosema mama ni ukweli? Nimuache Miguel nikae maisha ninayotaka, lakini nina ujauzito wake, ama nitoe? God, Mungu nisaidie, nimechanganyikiwa. Mambo Bella? Poa sana. Poa. Nasikia nimechoka. Mimi nataka tutu. Sasa sijui tuta. Aki pole. Ara sijui. I think some refreshments hivi takuwa sawa. Yeah, so mimi I've been working the whole of this week and I feel so exhausted. So I guess the drinks will do. Sijui hata waiter sioni mtu ana go through hapa. But anyway, ukumeendeleaje? Niko poa. Unajua tu job kama kawaida. Umesikia kutoka kwa Lucy? Lucy? Sijamsikia vile, lakini kwa nimempigia simu nikamuuliza kama anaweza tu join. Yeah, hata mimi tuko tunaongea, lakini anakuwa anakaa kwa na stress. The last time niliongea na yeye, hata mimi. Nilikuwa niuliza unatoka wapi? Na mimi unakaa vizuri. Kwani mko na sasa sisi tutafute bwana basi. Bwana. Hebu kaa hapa chini umpe udaku. Tupatie uhondo. Nilikuwa nimeomba. Kitu kikombe tu hapa. Halafu tupe uhondo. Unakaa juu na kama vizuri hadi. Asante. Chai. Sana tu. Hata mimi nataka bwana. Nakwambia. Bwana anapelekaje? Bwana ya nani? Hey. Kiwete. Kiwete tena? Usiniambie kumeenda Kiwete. Mimi nikae na Kiwete. Nataka mtu akona pesa. Ha! Pesa nazo? Nataka mtu akona pesa. Let me not lie. I want money to. Kiwete ananipeleka wapi? So mfanyaje? Like so far. When what has happened? Like, what happened? What happened? Kiwete na kama utaki Kiwete, naona mali safi pale. Wewe. Kopoa. Yeah, kopoa. So mimi siwezi kudanganya ukae na Kiwete. I would lie. So, kama ni aje Bella. Hey, yeah. Tusianze kudanganyana hapa. Kiwete atakupeleka wapi? Where exactly? Very good. Hakuna hata waiter hapa. Na plus hata hizi drinks hazijafunguliwa. So how that is a drink? Ama acha tumuite. Kawi anakuja. Hello. Yes. Hello. Kaka. Poa sana. Hi. Karibu sana. Asante. Na unapendeza. Karibu. Lucky wa. Kitu mzuri, semwe ni mzuri. Karibu. Unaweza to join. Cool. Lakini kwa kazi. Si unaweza. You are the client. Sit down. It's okay. So you can join us. Yeah. It's okay. Unakaa fine. Yeah. Mimi nakwambia. Asante. Shapitwa nayo. Chama ni zaidi tu. Hata si tumeona. Hiyo ndo tuliachawa. I'm Lucy. Sasa tutafanya. Adrian. Yeah. Bye, nice to meet you. Cheers, girl. Cheers. Wow. So, do you come here? Yeah, I'm manager here. Oh, you're a manager here? Yeah. Cheers. Salute.
What? Beth. Lucy. Lucy. Now the nanny. Na mwanaume kwa nyumba. Lucy. Huyu ni panya. Pa. Panya na kwake. Na kwa kwako. Kazi yake tu kusumbua. Lucy. Amo ni bwanako. Bwana ya nani? Wangu. Hii tabi ulianza lini? Chana na wiki wete. Hanu likuonyeshe mahali. Yeah, you know me, I do you. Oh, you know me? It's me. You do me? I do you. Lucy! Lucy! Sweet. I loved it. You are all over me. You are so sweet as well, so beautiful. Hey, hey, bro. Hey. Kwa nyumba yangu, unanifanyia madharau kiasi hicho? Kiwete. Kazi yako ni kukaa hapo tu na umbea umbea. Leo kwangu, kesho kwako. Sisi ndio wanaume. Watu wenda kukaa hapo. Babe, mtana na uu mchika. Nashukuru kwa hilo. Ati? Oh. Bye. Kota mii nienda. Nakupenda sana. Lakini mbona unaamua kunidhalilisha hivyo mbele ya watu? Mke wangu sasa inapitia hali ngumu. Nahitaji usaidizi wako. Wewe mwanaume. Mke wangu. Mimi. Leo unanikana. Mke wako. Kutoka lini? Kwa bari yako. Mimi nimeshapata mwanaume mwingine. Eh? Wewe utanipatia nini? Hivi leo unanikana? Wewe utanipatia nini? Mwanaume kiwete. Eh? Hebu niache na unikome. Usidhani niko hapa tu kwa raha zako. Natafuta mahali pa kuenda. Mke wangu nisikilize tafadhali. Nakupenda sana mke wangu. Lucy, nile bila. Thank you.
Usindanganye. Hizi ni kuchomwa hivi. Hizi ni kuchomwa. Miguel. Nani amefanya hivi? Play. Pole, pole, pole. Miguel. Mambo gani haya? Nani amekuangusha? Hey, mzito. Ni kuchoma. Utantania sio? Sam, masaibu yananikumba. Vipi tena? Natisha. Sijali Sam. Ni masaibu tu. Unaumia kakangu. Vipi unatishika? Kidogo tu. Hali ya mpito tu itaisha. Hapana, hii sio kidogo. Unaumia. Unahitaji usaidizi wa dharura. Usijali sana. Ni hali ya mpito. Isha. Ila Sam. Nilikuwa nataka nikutume. Nitume. Sijui leo umeenda kazini? Ya, nitakuwa kazini lakini ila nitatokea mapema. Ah bro, usijali, usilie. Usilie. Ni hali ya mpito tu. Sawa. Ila nilikuwa naomba. Nikutume kwa shemeji yako. Okay. Shimeja kwa nilu mwambia mimi nampenda. Nampenda sana. Kwa sababu bado mimi nakusudia bado nahitaji usaidizi wake. Sawa, mimi nitafikisha ujumbe. Sababu sasa ukiangalia hapa nyumbani sina matumizi mazuri. Nahitaji umeme kulipiwa. Siwezi kwenda kazini kama niko hivi. Sure. Mimi nakumwambia basi nampenda. Nitamuelezea. Lakini nani amekufanyia hivi? Amefanyika jambo gani limetokea? Usijali sana. Mshemeji tu. Sawa basi. Wacha nikawai kazi, alafu baadaye nitamuelezea kila kitu kitakuwa sawa. Nashukuru sana. Acha mimi nijifanye kazi, nilikuwa nataka nifikiri huko. Mm. Yana nikawai mamake. Yana at least kidogo kama niliongea naye pia. Amuongeleshe. Sawa, wai jaribu. Jaribu tu sana umuongeleshe. Asante, asante. Tutaongea, sawa. Sawa, asante sana. Haya. Ukitaka chochote unaweza nipigia. Nitakupigia, nitakupigia. Sawa. Sawa. Take care. Asante. Haya, safi. Acha niwahi kazini. Sawa. Haya.
Dhamani ya kitu uwezi ukakijua kama ungali unacho. Mpaka wakati kitatoweka, hapo ndipo utajua dhamani yake. Siku ni kifa. Utatoa machozi, ila sita yaona. Utaniletea maua, ila sita yapokea. Utanisifia sana, lakini sito kusikia. Utanisamehe makosa yangu yote, ila sitojua. Utanimisi sana, lakini sitofahamu. Na utahuzunika sana, lakini sitokuona. Najua ipo siku, na itafika. Nina kusumbua. Unanita Lucy. Nina kusumbua. Lucy, mimi nimekukosea nini? Lucy, unachukua advantage kwa sababu ya mimi kuumia tu. Lucy, kumbuka uliniahidi. Utakufa na mimi. Tutakuwa nawe hadi mwisho. Lucy, ni mateso gani unanipatia? Hata mpaka kwa gari yangu. Ai. Asante kwa yote. Oh. Hello. Hi. How are you? I'm fine. Most welcome, my friend. Thank you. Mchoka karibu. Babe. Kato hapa. Oh. Babe. Yes. Nimekuja tuongee. Sikuizi una muda wangu. Usingeningojea nikuje kwa nyumba ndio tuongee. Nimekungojea sana na ukuti. Samahani kwa mpenzi wangu.
ni kazi tu, ila leo nimekuahidi nitakuja. Are you sure? Yeah, nitakuja. Are you sure? Yes, acha hapa niko na kazi nyingi sana, lakini leo nakuahidi nitakuja. Okay, love you. I love you so much. Bye. So beautiful. Okay. Bye. I'm waiting for you. Wow. Yes. Tembea nikone. Bye. Oh, she's so beautiful. Toto mzuri. Eh, vipi? Ah, oh, shafika kumbe. Aya, vipi? Poa. Ah, hata salamu. Za nini? Okay. Kwani ni dawa? Siposalimia okay. Mtu wezi chivo. Sina maneno mengi, nimekuita hapa kwa ajili ya Miguel. Kidogo Miguel pale nyumbani ameumia. Miguel kidogo pale nyumbani ana matatizo mengi. Miguel kula ni balaa. Miguel pale nyumbani kumbadilisha mavazi ni shida. Lucy, mbona upei, mbona ushughuliki Miguel? Nimekuwa kila mara nikienda pale napata Miguel ndo huyo ana chakula. Wewe ni nani kwa Miguel? Wewe ni mama yake? Miguel ndugu yangu. Ama wewe ni bibi yake? Miguel ndugu yangu, rafiki yangu. Ndugu yako? Yes. Yeye ana mdomo wa kuongea? Miguel anahitaji usaidizi. Tafadhali tumsaidie. Wewe uko na bibi wewe? Mwanamke umbea. Prepare mingi. Wachane na bomba za wenyewe. Kwanza kuniangalia hivi. Nataka kukua bibi wa kiwete. Lucy. Vipi? Bwana umenyakuja umenyamaza. Habari za saizi? Safi. Miguel. Nimetoka kidogo kule kwenye ulinituma. Lakini habari nimepata kidogo inasononesha. Kwani? Vipi? Hakika Lucy amebadilika. Lucy sio yule Lucy tulikuwa tunamjua tena. Sam. Aje watu wengi wanaaga dunia kwa sababu ya watu wakao kwa hawahudumi. Lucy amesema yeye sio mke wa kiwete tena. Lucy anakukana. Sijafurahia hilo jambo. Kidogo nasikia linanipea kiwewe. Usijali sana. Yale ya mpito. Aje hata kipindi hiki napitia hali ngumu. Lakini itaisha tu. Sijali kaka. Jipe roho. Ngawaje nimesikia kuna tabibu mmoja wa kienyeji hizo maeneo za Mtituni. Nafikiria nikipeleka kule itakuwa safi. Juu nasikia na timu vizuri. Na kwa siku chache mguu utakuwa umepona. Sam. Mimi hata ukaniambia hata 20 saizi tutaenda, manake unajua unaniambia jambo la kufurahisha sana. Mimi nimechoka kali. Safi. Aya, acha nitakutafutie t-shirt pale tukaniandae tu. Tafadhali. Safi.
Mbea. Hati nisa kuja jana. Lakini leo. I will come. Karibu. Mbuka. Wewe mimi unaona ni nakaa mtu hapa. Ni mara ngapi unanidanganya unakuja na unakuji? Wewe si mtoto. Lakini samahani. Ni mambo tu na kazi. Kazi? Yeah, na mimi na kazi. Lakini leo nakuahidi nitakuja. Nani afanyi kazi? Wewe ndio unafanya kazi peke yako. Unafanya kazi lakini nimekwambia nisa. Anyway. Taki story mingi. Nilikuwa nakuja kukujulisha kuhusu ujauzito wangu. Unastuka? Ati nini? Babe. Umesema ati? We are expecting. Ewe sana mama. Simama hapo, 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 hapo. Babe. Ujauzito wangu, mimi. What? Mimi siko tayari kuitwa baba. Umesikia? In fact, sijui kama ni yangu. Sijui. Oh my God. Yani uniamini mimi? Please, hata usinisonge. Hebu simama hapo. Babe, acha hizo. Ati babe. Yani unaweza kana damu yako? Nimekuambia sijui kama hiyo mimba ni yangu. Na sitaki kuitwa baba saa hii. Babe, acha hizo. Acha, please. Simama hapo. Nakupenda. Ah, sikiza. Mapenzi baadaye, please. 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 Nana, nafikiria vizuri. Hey, niko na mimba yako na hii mimba ni yako. Mimi? Mimba yangu? Si ndio, hakuna mwingine nilikuwa na wewe. Tangu lini? Yeah. Okay, simama. Hey. Sikiza, sikiza please. Simama hapa, please. Usinisongee. Sikiza, kwa taarifa yako, hii mimba utatoa. Never. Hiyo mimba utatoa. Sawa? Unataka kuniambia maisha. In fact, after kazi, sindio? Please. No. Sikiza, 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 enda, sikiza. Sikiza. Nataka uende hapa niko kazini. Babe, so we can talk about this. Don't beg me. Be happy about this. Don't beg me, please. Hapa tuko na mambo na kazi. Babe. Okay, sikiza, sikiza. You are joking, right? You are joking. Are you joking? Joking what? You're serious. I'm serious. Maybe stop. Stop what? Please. Ebu, sema hapa. Sikiza. Sikiza kwa taarifa yako. Hapa ndo kazini. Nasai kelele. Sawa? Ebu, ona hii mlango. Ona hii mlango. Vile umeingia hapa. Ebu, enda. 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 Vile umeingia hapa. Enda, please. Enda, enda, enda. Sikiza, enda. Enda. Let me tell you something. You will regret. What? Ebu, enda, please. I'm coming here again. Shit! Mimi mimba. Mama mwenyewe malaya. What is this? Vile tu watesa bwanako. Hata mimi. Kwangu no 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 no. How to enjoy my life? Nonsense. Umeendaje? Mgonjwa kidogo kapata ajali. So leta hapa kwa mkuu tumesikia una tibu wale wenye wamepooza mguu, mkono. Ndio maana tumekuja hapa. Ajali inaonekana ilikuwa mbaya. Mmefika pale panapofaa. Asante sana. Karibuni sasa. Asante. Sasa naona sasa tuanze kumshughulikia.
Sawa. Hakuna kuharibu wakati. Sawa. Haya. Sasa wacha nione huu kuna shida gani? Pole pole, jikaze, jikaze, jikaze kiume. Tulia, tulia. Vua hii sando. Pole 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 pole. Pole pole. Haya. Tukielee hapo. Sasa kidonda kiko ndani. Wacha tuone. Tuone. Wapi? Pole pole, jikaze, jikaze rafiki yangu, jikaze. Kupona ni kuona sasa kile ambacho kinauma tuweze kutoa. Pole pole. Ah, pole pole. Pole pole ndio imetoka. Eh, ndio hicho. Mabaya kweli. Sasa naona sasa uniachie mgonjwa mshughulikie kwa muda wa wiki moja, alafu tutakuja kumchukua. Unaonaje? Utapona baada ya wiki moja. Unaweza tembea hapa ambapo umefika. Kiboko yao. Mbona leo unakaa kuna huzuni sana? Kwa sababu kuna pressure juu kwa mbona wetu washaolewa. Na alafu mimi ndio first born na sijaolewa. Ndio maana nimehuzunika. Usihuzunike. Mimi ndio mwanaume. Sina mali tu. By next week. Tafanya vile umetaka. Tu sitaki uhuzunike. Wewe ndio kipenzi changu. Wewe ndio amani yangu. Without you I can't live. Sawa. So, ebu cheka, usuzike tena. Hug me. Come on, come, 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 come. I love you. I love you. Sasa mwenzangu, yeah. Wacha leo tujaribu tuone kama utasimama. Ndio. Tuweze kuona kama utaweza kutembea. Nimekuambia ulifika. Ndipo. Uko goje. Kutoka kwa hii kigari. Sasa ujaribu kusimama. Wacha tuone. Haya. Haya, jikaze. Jikaze kiume. Usimame. Simama. Karibu kusimama. Haya, simama, simama. Haya, jaribu kutembea. Jaribu kutembea. Kwenda tuweze kuona. Eh? Bado iko na uchungu. Hivyo hivyo. Hivyo. Jaribu kutembea. Pole, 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 pole. Simama, simama. Oi. Acha nikurudishe kwenye kigari chako. Kwanza. Haya. Hey, daktari. Eh? Yeah? Nitaipona kweli. Utapona, utapona, utapona. Hapa pamekuja watu ambao wameumia, wamepasuka. Ya, yeah, wewe yako ni dogo sana. Eh. Yeah. Unaona after week moja umeanza kuwa vizuri.
Jaribu. Usimame. Acha ngoja kwanza. Yeah? Ngoja kwanza. Acha nikutoe kwanza hii. Uache kusikia maumivu ya kichwa na shingo. Haya. Unasikiaje? Unahisije? Aha, vizuri. Aha. Uwe ya shingo, kwa afadhali. Ni kwa afadhali. Sasa, tujaribu kusimama. Ya, uweze kutembea. Hatua mbili, tatu. Mkugojo? Aya. Moja. Aya, uwe tujaribu, siri? Aya. Moja, mbili, tatu. Wewe ni mwanaume bana. Wewe, umeanza kupona uko sawa. Twende, twende, twende. Twende. Na twende, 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 jikaze. Jikaze. Twende, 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 twende. Twende. Aha. Yes, come in. Ah. Patrick. Yeah. Kumbe ni wewe? Yeah, ni mimi. Asante, naona leo umenitembelea. Eh, hey, nimekutembelea. Ah. Ah. Mzuri sana. Mbona unaonekana mwenye wasiwasi mingi? Mara ya mwisho kukuona niliacha umepooza. Ah. Ah. Naona unatembea. Kazi ya Mungu haina makosa, keti chini. Ah, asante, asante ila niko kazini bado lakini nimekuletea mgeni hapa. Mgeni? Eh, mgeni mgani? Ah, wacha uone. Ingia. Alipata ajali na amekaa kwa hospitalini kwa muda mrefu lakini nikaona since najua kwako nimlete juu ya gharama kuendelea kupanda. Asante. Asante. Samahani. Naomba niondoke. Asante. Lucy, una ujauzito? What? Alafu kuzidishia? Una ugonjwa ukimwi, Lucy? Lucy, umenipitishia mateso mengi sana. Lucy, ulimdharau sana na kumdhalilisha mbele ya watu. Lucy, ulinifanya mimi kuwa mtu mimi si wa maana sana katika maisha. Lucy, leo hii ni wewe umekalia hii. Leo hii ni wewe umekalia hii. Nashukuru kwa yote ambayo ulinifanyia. Nakurushia shukrani. Naomba tu uondoke. Mume wangu, naomba unisamehe kwa kila jambo nililokutendea. Haikuwa kupenda kwangu. Basi naomba uondoke. Tafadhali. Just go. Bado nakupenda. Get out. Let me go. Bado nakupenda. I don't want to listen anything to you. Nipatie tu last chance. Mambo.
Mangu, naomba nisamehe. Don't try to touch me. Usijaribu kunishika hata kidogo, unanisikia? Nipatie tu last chance. Mbona nakupenda? We can start all over again. Sina nafasi tena na mama. Kumbuka nilikupenda sana. Mangu, nimekuomba. Naomba unisamehe. Lucy, kupitia wewe niliamini kweli kuwa kunguru afugiki. Na nyuki japokuwa utoa asali, kwa kweli huwezi kuwakumbatia. Just go. I don't want to listen to you. Nena. Go. Miguel. Go! Miguel. Mango. Mango. I said go. Mango, bado ni mango. Mimi sijui mwanamke mwingine isipokuwa. Kiaje ukakuwa kwa hiyo wheelchair? Nilikuwa nimetoka kwa Edwin kumuelezea kuhusu ujauzito wangu. Ujauzito? Ujauzito. Ujauzito, Lucy. Yara ni kwanza. Ya Edwin. Sasa alafu kukaenda aje? Alafu cha kuzichangaza aka akakana ujauzito wangu. Lakini Lucy mwanangu, mbona umeniachilia hivi? Mbona sasa? Nikakuwa na mawazo mingi. Nikaenda kwa club. Nikakunywa. Nikalewa sana. Nikiendesha gari, nikapata ajali. Sasa how do you drink and drive surely? Na tulikukataza Lucy. Yeah. Hai? Nimeenda kwa Miguel. Olako. Akanifukuza. Wewe si mi bibi yake legally? Yeah. Mambo nilimfanyia ni mingi sana mbaya. But unaweza ishi na mama yako ama Bella? Ai, mi hapana. Mimi niko na mwanaume. Okay. Mimi ningeishi nawe lakini niko na shughuli za kufanya. So, msta wanaweza kuwa na kupa. Mama. Wendi ulinipatia advices mbaya. Ushauri mbaya aje. Uliniambia unanitafutia bwana mzuri. Hata ningekuwa kwa Miguel size. Singekuwa nateseka kama nateseka hivi. Haya, nimekubali, mimi ndio mbaya. Mama, umeniharibia maisha. Umeniharibia maisha wewe. Acha tenda kumwombea msamaha. Tenda kwa Miguel. Nitaenda kwa Miguel ni kuombea msamaha. Jali, mtu
Yes? Odi. Yes? Safi. Sisi ni marafiki wa Lucy. Asante. Nasaidiaje? Tumekuja kumwombea Lucy msamaha. Arudi nyumbani. Tafadhali msamehe tu. Unajua ni rafiki yetu mzuri sana. Tupendezwe na vinye tumeona anahangaika. Samani. Avumaye baharini ni papa. Kumbe wengi wako. Unamaanisha? Na apandaye mahindi, uvuna mahindi. Story na Lucy sitaki kusikia hata siku moja. Sitaki kusikia story? Nini? Kuanzia leo sitaki kuona hapa hivi. Leza wakata vibaya sana. Karibu mama. Asante baba. Labda ungependa nikusaidie na kinywaji gani? Kuna juice, kuna soda, kuna maziwa. Nashukuru. Ah mama, hata maji ya kunywa ungependa? Nashukuru babangu, niko sawa. Nina haja tu niongee na wewe kidogo kiasi. Okay, nakusikiza mama. Niko hapa nimekuja nikuone tuzungumze kwa niaba ya mwanangu Lucy. Mbaye najua alikukosea. Ila saizi anajutia. Kama baba ulimpenda, naye pia angali anakupenda. Umsamehe. Yarudi muishi pamoja. Mama. Kwangu mimi kurudiana na Lucy, muda wake ulipita. Nafahamu kuwa nilimpenda sana kupita kiasi. Ule muda nilikuwa nautegemea wewe kuja kutupatanisha mama. Uliisha. Na nilikutegemea kwa kiasi kikubwa sana. Mama, mimi kurudiana na Lucy ni kama kurudisha matapishi kwenye kinywa. Usiseme hivyo baba. Basi mpe nafasi ya pili. Mama, siwezi rudiana na binti yako. Not me. Not now. Pengine kama kuna jambo lingine tunaweza zungumza ni sawa, lakini swala kuhusu Lucy nifunga ukurasa. Nilifunga ukurasa. Sawa baba, nashukuru. Asam. Gaela. Siamini kama ni mimi natembea leo. Actually, kazi ya Mungu haina makosa. Sijui nikulipe nini rafiki yangu. Hana tatizo. Mambo tu ya kawaida. Mungu kakujalia umepona. Uwe uko mbweru mwenye afya. Yo, hii yetu. Nafikiri hata imepita zaidi ya undugu. Sijali.
kawaida, mambo nikusaidia na hiyo ndio urafiki. Sam. Yes, ndio. Yaani kama si wewe kukabiliana na mimi hapa kwa hapa mara sijui nipeni, mara mimi niko napitia mateso mingi sana. Lakini wacha niongee kwa furaha kwa sababu Mungu. Nashukuru Mungu kwa kutupatanisha pia. Wenyewe umepitia mambo mengi. Nikumrejestia tu Mwenyezi Mungu shukrani kwa kila kitu ambacho amefanyia. Na kuona una tabasamu nzito. Yaani nafurahi, yaani mimi mwenyewe nimefurahia pia mimi. Alafu nina jambo nilikuwa nataka kuelezea, ndio ujio wangu hapa hivi. Nimekuja kuelezea kuhusu ile safari yangu. Okay, nakumbuka ile wakati kitambo upata ajali nilikuwa niende nje nchi nyingine. Ila kidogo kakuwa na ajali. So ikabidi nikatize safari, nikushughulikie. Alafu kisha baadaye ukiwa sawa. Sam, una maana unataka kuondoka nchini? Sio kwa ubaya, ni ile tu mambo na kazi. Acha nikaende kuwahi kazi, naenda tu hapa nchini Kenya. Sijali, itakuwa na mazungumzo. Yaani, singependa uondoke, lakini kwa sababu ni harakati ya kikazi, sina budi. Safi. Chote ni kwa aje. Chami ni mbake. Pangia kila wakati. Asante. Na tutasaidiana pale kwenye pata itajika. Nafikiri unaondoka tu kimwili. Ila kiroho tuko pamoja. Kwa sababu pamoja kabisa. Wewe ndugu yangu atoka nitoke. Asante sana. Nafurahia, nafurahia. Ila ikiwezekana mimi nitakufuata kule. Safi. Usijali, usijali. Asante sana. Sawa. Asante sana. Wacha ni waje. Wewe safiri salama. Safi. Asante. Hivi tena nampoteza marafiki yangu kwa nani? Akufae kwa dhiki ndio rafiki. Samaki mkunje kama angali mbichi. Macho anaona mbali sana, lakini haioni kichwa chake wala sikio. Lucy, ni muda mfupi umepita, ila najutia kuwepo katika mahusiano nawe. Nilikupa moyo wangu kwa 100%. Ni kweli nimeumia, lakini dunia duara. Tabia ni kama ngozi. Kubadilika huwa ni ngumu. Na akutupae hajali uangukapo. Ina maana sawa akutusie akuchagulie tusi.
Usikate tamaa wala usikose tumaini. Maana kilichoandikwa sharti kitatimia. Ndoa iheshimiwe kama vile wimbo wa taifa. Barua ya moyoni utaisoma juu ya panda la uso. Nimekusamehe Lucy. Ni mimi wako Miguel. One Miguel.